Watato hoye. Wacheni tusalimiane kwa mikono. Bas. Mimi kama mlivyosikia naitwa Gideon Mungaro natoka Kilifi. Nimekuja hii mwatate yenu sana mara nyingi. Na niko hapa na wenzangu kutoka Kilifi na Pwani tukisema tuko kwa azimio la umoja, na sisi wa Pwani tunaunga mkono baba. Na nataka nimwambie baba, sisi kama viongozi wa Pwani, juzi mlisikia kule Eldoret watu wakiongea maneno ya madoadoa, si ndio? Maneno ya upuzi bure, kwa sababu sisi watu wa Pwani ndio watu wa Kenya nzima ambao tunaishi na jamaa zote Kenya nzima. Na hakuna siku tumetoa matamshi ya kubagua watu wala kuita watu madoadoa. Na tunataka tukwambie baba, bado tutasimama tukiwa timu Azimio ambayo inapenda umoja, tukiwa wapwani ambao tunapenda kuishi na jamii zote za Kenya, na Wakenya wote wanaruhusiwa kuishi mahali kokote. Kwa hivyo nyinyi watu wa Taveta, wakati mnafanya hii siasa ya kwenda mbele, mjue ile timu nyingine ni timu ya fitina, timu ya kubagua watu, timu ya kuita watu madoadoa, lakini timu ya Azimio ni timu ya Wakenya, ni timu ya watu wa Pwani, watu wa Ngwana wanaoishi na Wakenya wote. La pili, niwaambie watu wa Taita Taveta na Matata kwamba sisi tukiwa viongozi wenu, sisi tukiwa ndugu zenu kutoka Kilifi na sehemu zingine za Pwani, kwamba tumeamua tunasimama nyuma ya nani? Nyuma ya nani? Wacha nione kwa mikono wangapi wanasema tuko nyuma ya baba. Na tunasema hivyo kwa nini? Tunasema hivyo kwa nini? Kwa sababu kwa hii miaka 15 karibu 20 watu wa Pwani wamesimama na baba wakiwa kwa ODM, si ndio? Na saa hii iko Jubilee na ODM ndani ya nini? Ya Azimio. Mimi nimesimama hapa ni naibu wa rais katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Naibu wa waziri katika serikali hii ya Jubilee. Na ukiona niko hapa na wenzangu wote wa Pwani tukisema baba, ujue hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hako kwa wapi? Si ndio? Sasa kama ile kura nyingine ilikuwa na hivi chenga chenga kwa sababu timu ziko tofauti, sasa baba hako na Uhuru, nani atamweza? Baba wapi? Baba mpaka state. Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio? Azimio? Asanteni sana watu wa Taita Taveta na Watate. Na kama alivyosema Mheshimiwa naibu rais mtarajiwa watano, ile maneno ya ndugu zetu hawa Wataita, tutakaa sisi wa Pwani sote. Hapa hii timu ya Pwani hakuna rafiki ya mwadime kama mimi Mungaro. Tutakaa sote, tutakuwa na umoja. Lazima kura yote ya Pwani iende mahali pamoja kwa baba, si ndio? Tunakubaliana hiyo kwanza. Hii ya nyumbani tarekebisha, lakini ya rais naenda wapi? Ya urais ni ya nani? Haya, Mungu awabariki sana.